Mojawapo ya matatizo haya ni ukabila, ufisadi, binafsi, ubabe dume, umaskini, asasi za ndoa. Tamaa ya kumiliki nyenzo za kiuchumi inaleta kilio, kihoro sana. Lakini baada ya kiza kinene, huja mwanga na heri. Jiunge nasi wana Great Thespians Kenya tukikuletea mtiririko wa matukio katika riwaya ya chozi la heri. Tuziangalie. Tuziangalie.